Gue suka meme. Gue suka Ugi. Na kuangamia ine kwa mwezi. Kama juzi stima imepiga mtu shock pale imemuua. Hapo yeye mwingine wakati kulikuwa na rasharasha mvua amekanyaga. Hata mimi hii ni stima ilinifanya hivi kwa mkono yangu. Eh, ikanikunjanisha hivi. Tu inayakuwa hivi naked inapitishwa hivi. Ovyo ovyo. Asiongee mambo ya stima, aongee mambo mengine. Mambo ya stima aje watu wa stima waongee. Aje kuongea mambo ya stima. Ongea unataka serikali. Eh, kitu mimi naweza promise. Na promise mbele ya wale God sikuacha. Mini a vibe, mindo Bob Marley. Bao ya Ronaldo wako jwe walale. Mindo bam, mda slow down. Misi wakuka. Meanwhile, Getorare. Wakani hudu Getorare. Subaru. Rare. Subaru, Subaru. Subaru, Subaru. Vroom, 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 vroom. Kwa hiyo ukiniacha mimi unamwachia nani? Unaniacha na nani unamwachia nani sasa? Nitakataka. Sasa ukiniacha uoni kuwa askari watakukamata kwamba umeacha matakataka kwenye njia. Lazima ujue unavyoniacha unaniacha kwa nani. Hey, that is the topic. Tuvumiliane bwana. Eh? Turum, turum, tara, turum, turum, tara. Ebe, bwana sikiaje mziki ya kijaloni kali. Hei, maskina nifinya. Hei, hopu dipika chakula nyumbani, we. Sikia nja, turum. Hei, ulisikia Burundi hao. Ah, fadhali mbali mbamba. Hei, fadhali mbali mbamba mikuja. Hei, habari zenyu. Hei, watu wakona masuti kama zangu kwa api William. Sione William. William. Oh, William, habari gani William? Mzuri sana, hei. Habari mama, naona, naona. Ya askari naona hujabadilisha uniform naona wewe wewe utaanzia hapa ama utakuwa kule? Nitakuwa hapa alafu niende kule. Oh yes, sawa sawa. Na wewe utaanzia wapi? Oh sawa dole. Acha niki wakari wa Kenya. Hapa ndani kuna joto. Aka. Hey bana, iko vina nifinya bwana. Nakwambia nimeona wanawake Kisumu. Acha nitiuni kitu vizuri. Wewe kuna joto. Aka. Mtu akikuja bila sadaka anafukuzwa. Unakaa tu viti ya nyuma.
Mali sauti haifiki poa. Jaribu kuivumilia lakini imekuja sana. Inakuja sana. Kitu naona tu ni possible. Ni ka relationship. Ka relationship. Chubu. Hello. Nimesikia. Ulitakaje? Mimi ndipo bali nakupenda alafu that's why nimekupeleka kwa radio jambo nataka kurudiani. Mimi si nilikukataza. Kwa nini sasa? Najua mimi bado nakupenda. Mimi nilikukataza. Ikutaki. Kwa nini? Mwananchi bora ni mwananchi wa Kenya. Awekewe stima. Asiongee mambo ya stima, aongee mambo mengine. Mambo ya stima acha watu wa stima waongee. Funke. Ongea unataka serikali kupe kazi. Mimi niko na kazi. I am the deputy president of Kenya. I'm not a madman. Jesus! Na bora naongea mambo ya stima hapo. Jesus is Lord. Daktari. Ati wanatisha watu. Ati wanatisha watu. Sisi hatuna biashara. Wapi mas? Wapi mas? Ukikuja Kenya heshimu watu watatu. Akina nani? Mwizi, polisi, kigonyi wa matatu. Good afternoon, Lions. My name is Frederick Wajoy from Olkalau, Nyandarua County. It's an idea about the calendar. This calendar I have realized that it has got some mistakes which should be rectified so that it become a better one to use. See, if we usually count the years from when the Lord was born, it means that we should begin the year by celebrating the birth of Jesus. That is not so with the current calendar. Point number two is, it takes 365 days and a quarter to make a year. But in reality, we have never experienced quarter a day. And those are the mistakes I found with the calendar. What do you want from the land? I need about 100,000. If the cost goes higher, maybe I will inform you later. What will the new calendar be called? Wajohi, new calendar. That's how it will be called. We ask people to be ambitious, disruptive. Yeah. Wasapope
wacha usarati. Dunia inawaka moto wa ukimwi. Funga kasi, nikamuulisa sini saa moja, nikasikia kuu, nikaangukia meroni.